Asa, a minister for foreign affairs, Alfred Mutua, anasafiri kwenda Canada. Anafika Canada, anatweet anasema kwamba amekutana na minister for immigration Canada, wameongea na wameelewana vile sasa Wakenya wataanza kuja Canada kufanya kazi. Few minutes later, immigration Canada inatweet inasema kwamba hiyo ni misinformation, hakuna kitu kama hiyo. So, mbona serikali ya Kenya inapenda kudanganya? How can you come to a foreign country as a minister for foreign affairs ukuje tu kudanganya kwamba umekutana, when you know that you have not met that person and nothing like that has been discussed?